Huyo ni mwanaume bwege. Ala. Kwa nini usijisimamie kidete? Na itafika mwisho tu ujue kitatoka wazi nje, kitajulikana. Kama umempenda mtu, mwambie mtu vile ulivyo. Wacha kumwambia tu una mke, mwambie pia mshahara wangu watosha hivi. Kwa hivyo tukipendana, mimi usinisukume mbio uniambie sijui watakaa gari, sijui watakaa kila siku weke nywele za 1,050 kama hizo kamchi anaweka. Nakupenda kidamu, kinjia ya Mwenyezi Mungu. Kuficha uficha nini? Na hakuna kilichofichika duniani hii ya sasa. Manake ukidanganyana itatoka nje tu, na pale mtakuwa umepeleka heshima yako chini, na pia utakuwa umemwesti ule mtoto wa kike wakati wake, na labda alikuwa amekupenda kwa dhati. Sasa ukakosa kwa sababu ya wewe mwanaume kuwa bwege. Kama liko liko, kama hakuna hakuna. Kwa hivyo wanaume wengi waache hiyo mambo ya kusema wako single.